Waziri Bashungwa ametoa maagizo hayo wakati alipotembelea kiwanda cha saruji cha Twiga Cement jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa hakuna uhaba wa saruji nchini kama inavyodaiwa na baadhi ya watu, na kuviagiza viwanda vya saruji na wasambazaji wa bidhaa hiyo kuzingatia sheria ya ushindani ili wananchi wasipate tabu kumudu bei ya saruji. Wale wasambazaji wenu wote, kwa sababu nyinyi mmekiri hamjaongeza bei, kwa msambazaji yote ambaye ataonekana na nimwagiza tume ya ushindani wafuatilie hili. Kama kuna msambazaji yote ambaye anachukua simenti kwenu anaenda anauza bei tofauti na bei ya sokoni, basi mnyang'anyeni leseni kabla hatujachukulia hatua. Tutafanya hivi kwa Twiga Cement, leo niko hapa, lakini nitaenda kwenye viwanda vingine vya simenti kujiridhisha uhalisia wa uzalishaji ili kuondoa hiyo hali ya udanganyifu. Waziri Bashungwa amevitaka viwanda vya saruji kuhakiki wasambazaji wa bidhaa zao kama wamepandisha bei tofauti na bei halisi iliyopo sokoni, kwa kuwa serikali haitavumilia ukandamizaji wa aina hiyo kwa wananchi. Tayari viwanda vyetu viko tayari kutengeneza tani milioni 10.6 kwa mwaka. Uhitaji wa nchi yetu ni tani milioni 6. Ongezeko la kutoka tani milioni 3 mwaka 2013. Kwa hiyo sitegemei kama kutakuwa kuna msambazaji yeyote wa simenti ambayo atasingizia kwamba kwa sababu ya COVID, si kwa sababu ya corona, ndio maana simenti haipatikani. Huo ni uongo. Kwa upande wake, meneja mauzo wa Twiga Cement, mhandisi Danford Semwenda, amesema watazingatia maagizo yote ya serikali, huku akiweka wazi kuwa wameshatenga zaidi ya shilingi bilioni 65 kwa ajili ya kupanua uzalishaji wa saruji kiwandani hapo. Sio tu tuweze kuuza simenti hapa nchini, bali tunapaswa tuweze kuuza simenti nchi za nje. Na ni kweli tunapanua masoko ya kwenda Rwanda, kwenda Burundi na kwenda DRC. Yote hii ni kwa sababu ya mkazo na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali. Katika hatua nyingine, Waziri Bashungwa amevitaka viwanda vya saruji kuchangamkia fursa kwenye soko la nchi wanachama wa SADC, kwa kuwa hali ya uzalishaji wa saruji kwa sasa ni wa kuridhisha. Maagizo ya Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa ni kuhakikisha wazalishaji na wasambazaji wa simenti hapa nchini wanazingatia sheria ya ushindani ili kuhakikisha bei inabaki kama kawaida. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Adam Damian wa Star TV.